nikamwambia Hilda, mke wangu alikuwa anakulipa 50,000, mimi nitaka ni kuongezee. Anataka kuongezee kwa nini? Labda kwa sababu ya utendaji wako wa kazi au kivipi? Nilishtuka kwa sababu kazi zilikuwa zimepungua, wale watoto hawakuepo. Sasa nikashangaa unaniongezea inakuwa 150,000 wakati ilikuwa efa. Kwanza aliniambia niende nikamtandikie chumbani. Nikajua labda amechoka hata nikamtandikia. Sasa unajua kwa nyumbani unavaa tu kanga nini? Nikaenda chumbani baba. Wake pia akaniacha mimi na mumewe. Alivyoniacha mimi na mumewe, of course aliniamini na mume wake bila shaka atakuwa alimwamini mpaka kaniachia mimi. Lakini alivyoniachia mumewe kama kawaida nilikaa kama siku tatu napika. Karibu tena ndugu mpenda mfuatiaji wa channel yako ambaye unatutazama kupitia channel hii. Kama ni mara ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele au utatani on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Mbele yako ni dada ambaye ana kisa na mkasa, nataka kushia na wewe unayemtazama kupitia channel hii. Ana mengi ya kuzungumza au ya kusimulia ambayo yanaweza kukufundisha kitu katika maisha yako. Sitaki kukueleza kisa chenyewe ni nini, twende tuungane na dada ujue nini ambacho anataka kukufundisha au kukuelimisha. Dada mambo vipi? Poa. Mzima. Mzima. Bora unaongea kiunyonge. Ah, stress tu. Stress. Kwa nini stress? Basi tu stress za maisha. Stress za maisha. Okay. Ulitupigia simu katuambia kwamba una kisa na mkasa ambacho unataka kushare na watazamaji wanaokutazama kupitia channel hii. Labda kwanza kabisa tungependa kufahamu kwa majina unaitwa nani? Kwa majina naitwa Hilda. Sorry, naweza kujitambulisha kwa jina moja tu? Sawa. Hilda, dada Hilda. Labda ni nini hicho ambacho unataka kushare na watazamaji ambao wanakutazama kupitia channel hii? Ni kwamba nilikuwa nataka kwanza niongee, ni yani nifanye kama ushauri afu ndio nitaongea. Kwa nini nimesema hivyo? Labda tungeanza kwanza na mkasa wako kabla ya kutoa ushauri, kwamba tujue nini ambacho kilikupata na mwishoni utawapa ushauri watazamaji. Sawa pia. Sawa, labda mkasa wako upoje upoje hasa, kwa sababu watazamaji wana hamu ya kujua ni nini ambacho unawaletea leo hii na kuwasimulia. Ni kwamba yani inaniuma kiasi kwamba hata kuanza kuongea naogopa. Anza tu kusimulia, tunakusikiliza mimi pamoja na watazamaji wangu. Yani kwa hivyo ni kwamba nilipata kazi. Kazi za ndani. Niliitwa da nikafanya kazi za ndani. Ndio, wakati huo unaitwa da kwamba wewe ulikuwa ni mwenyeji wa Dar es Salaam au ulikuwa ni mwenyeji wa mkoani? Nilikuwa ni mwenyeji wa Iringa, lakini Daniel shawahi kuishi lakini ni muda mrefu. Na sikuwahi kufikiria kufanya tena kazi za ndani, lakini baada ya maisha alipokuwa magumu, sikuwa na jinsi, kabidi tu nikubali kwenda kufanya tena kazi za ndani ili kujikomboa kiuchumi. Lakini alioenda kunikuta ni mabaya, ila sio kivile. Ni kwamba niliitwa na mama moja mstarabu tu, nikafanya kazi za ndani. Aliniambia na watoto wawili, kwa mwezi atakuwa ananilipa 50,000. Alipokuwepo tulikuwa tunasaidiana kazi kama kawaida. Ndio, labda wakati huo ni kukatishi kidogo, wakati huo anakulipa 50,000, kwamba kula ilikuwa unakula wapi? Kwamba kula unajitegemea au kwamba kula kila kitu juu yake yeye? Haikuwa juu yake kila kitu. Ilikuwa ni kula vitu vya ndani kabisa, ilikuwa ni juu yake. Lakini unajua kwa mfano kama mausigero wengine wakifanya kazi, bosi anahusika hata kwenye mafuta, kwenye pedi, sabuni, lakini yeye alikuwa anahusika kama chakula tu. Pedi unajitegemea, mafuta, sabuni na vikorokoro vingine. Sawa, na wakati huo huyo mama amekuita uende ukafanye kazi labda katika nyumba yake hiyo, kwamba ulikuwa peke yako au kwamba kulikuwa na watu wengine ambao alikuwa anaishi katika familia? Ilikuwa ni familia ya mtu mmoja au kulikuwa ni familia ya watu wengi? Alikuwa anaishi yeye, mumewe na watoto wake wawili. Sawa. Kwa mimi nilikuwa namhudumia sana ni watoto wake wawili. Yeye alikuwa anajihudumia mwenyewe, kusema kwamba siwezi kuchukua nguo zake na nikafua au kuchukua nguo za mumewe nikafua. Zaidi zaidi mimi vilivyokuwa vinanihusu mle ndani ni kufanya usafi, kuwahudumia watoto na kupika. Nilikuwa napika, lakini akiwepo yeye kuna muda alikuwa akinisaidia.
Ehe, ni hivyo. Kwa hiyo sasa maisha alikuwaje kuwaje kwamba alikuwa anakutreat au anakuchukulia kama mwanae au anakuchukulia tu kama usigelo vile manyanyaso kibao kwamba alikuwa mlishijishije labda. Oho. Kwenye usigelo sikuwemo na kwenye utoto wake sikuwemo kiasi kwamba nilikuwa kati. Ehe, ni hivyo. Yaani kusema kwamba eti alikuwa ananipenda sana hapana na kusema kwamba alikuwa ananinyanyasa hapana nitakuwa muongo. Lakini tukao tunaishi tu kawaida ila baada ya kuondoka ndo kuna makubwa ambayo yalinipata. Sawa. Na sisi tumetaka kujua hayo makubwa kwa sababu asante kwa kutupitisha kwanza mwanzo mpaka ilipofikia. Sasa tunataka kukujua sasa kile ambacho kimekufanya uwe mbele ya kamera za channel yetu hii. Ni kwamba nilikuwa naishi na yule mama, tumeishi baada ya miaka miwili. Yule mama aliugua bibi yake, sijui akasema anasafiri. Akaondoka na watoto wake pia, akaniacha mimi na mumewe. Alivyoniacha mimi na mumewe, of course aliniamini na mume wake bila shaka atakuwa alimwamini mpaka kaniachia mimi. Lakini alivyoniachia mumewe kama kawaida nilikaa kama siku tatu napika nafua, lakini nafua nguo zangu nilikuwa sifui nguo zake. Baada ya muda nikaona mume anabadilika, ameniita. Na kikao na wewe nikaenda kumsikiliza, ilikuwa asubuhi. Nikamkaribisha kwanza chai, akagoma akasema nataka kuongea kwanza na wewe. Nikasema sawa. Akanambia Hilda, mke wangu alikuwa anakulipa 1500, mimi nitaka nikuongezee. Anataka kuongezee kwa nini? Labda kwa sababu ya utendaji wako wa kazi au kivipi? Nilishtuka kwa sababu kazi zilikuwa zimepungua, wale watoto hawakuepo. Sasa nikashangaa unaniongezea inakuwa 150,000 wakati ilikuwa 1500. Nilishtuka kwa sababu mamangu alikuwa na ana yani nilikuwa alikuwa ananitegemea kiufupi. Kwa hiyo nilikuwa nikipewa ile 1500 natuma 40 kwa mama na bakiwa na 10, nikashtuka. Kwenye 150,000. Ngoja basi nikubali, afu hiyo 100,000 nitakuwa namtumia mama 50 inanimudu mwenyewe. Nikaona anazidi kuendelea. Anazidi sasa kunijali zaidi. Yaani nikiingia jikoni na yeye anataka kuja kunisaidia kupika mwanaume. Lakini silikuwa jambo zuri kwamba jambo la heli anakusaidia vile amekuongezea hela. Hapana, unajua kuna ule jamani, hivi hebu fikiria. Mtu amekuongezea hela, kazi zimepungua. Alafu bado anakuja jana jikoni. Kumbuka yule ni mwanaume. Zingekuwa labda zile ni kazi ngumu, kusema kwamba anakuja kusaidia kazi ngumu ungesema sawa. Lakini jikoni kupika, mwanaume anakuja kunisaidia mimi kupika. Sawa. Kwa baada ya maisha hayo kuendelea, nini ambacho kilifata? Kwamba baada sasa akuwa anakufata, anakusaidia hivyo, nini ambacho kilifata? Basi alivuka tu mipaka kiasi kwamba kana anadai niwe namfulia na boxer. Niwe namfulia na boxer. Ikafika muda. Ilipita kama wiki moja. Akaniambia hivi, kwanza aliniambia niende nikamtandike chumbani. Nikajua labda amechoka hata nikamtendike. Sasa unajua kwa nyumbani unavaa tu kanga nini. Nikaenda chumbani baba. Kwa hiyo alisema uende ukamtandikie chumbani. Aliniambia niende nikamtandikie chumbani. Kwa hiyo sasa ulivyomtandikia ilikuwaje kwa? Ingia chumbani akaja akafunga mlango. Akafunga mlango. Baada ya kufunga mlango akafanya. Kuongea mengi bwana, najua utakuwa umeshanielewa. Okay, ndugu mpenda mfuatiliaji, dada yetu anashindwa kuongea kwa kuwa analia. Ila sasa nikukumbushe kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza au kisha utabonyeza alama ya kengele utatani on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Asante, ni kuage kwa